Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka mamlaka hali ya hewa ni mimi mchambuzi wako Magreth Massawe. Tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo ambapo ni matarajio yetu kwamba upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda za Victoria magharibi mwa nchi isipokuwa mkoa wa Tabora yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo ya pwani ya kaskazini isipokuwa mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda za Victoria magharibi mwa nchi pamoja na mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya pwani yote pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Maeneo yenye nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.